Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikauliza, katika kizazi hiki tulicho nacho, ni mtumishi yupi ambaye pesa zinakuja, lawama zinamwangukia, atakayesema kwamba kwanza mimi haya masuala ya pesa hayanihusu, tafuteni watu wengine wataangalia, mimi nibakie na neno? Hakuna. Hapo ndipo unakuta mtumishi anachukua mtoto wake anamweka upande wa pesa, anachukua mke wake anamweka pale, kwa sababu wanalinda mali kana kwamba ni za kwao, sio za Yesu. Lakini Biblia inasema mitume wa Yesu Kristo, kwa kuwa hawakuwa na ile tamaa ya pesa, wanawaambia nyinyi wenyewe mjitafutie watu ambao mnaona wanaweza kuwahudumia vizuri masuala ya pesa na vyakula na mambo mengine. Sisi kazi yetu ni neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna makanisa leo, mchungaji ndio treasurer, mchungaji ndio development, mchungaji ndio sinene, kila kitu yeye mwenyewe, kwa sababu ana interest ambazo ana protect. Najiuliza, hii ni kampuni ya mtu ama ni kanisa la Kristo Yesu aliye hai? Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Uelewe haya mambo. It's very important sana. Ni mambo ambayo ni muhimu kwenu kuyajua. Yatatusaidia sana katika safari hii tulio nayo ya utumishi wa kazi ya Mungu. Na Mungu wa mbingu aendelee kukusaidia. Kwa hiyo mitume walipata fursa nyingi sana za pesa ambazo zingewafanya waingie katika majaribu. Lakini majamaa zetu hawa, ndugu zetu, walikuwa vigilant, walikuwa makini kupita kiasi, kwa sababu walikuwa na roho wa Mungu, walikuwa na uwezo wa kumiliki tamaa ya mwili ya pesa. Hawakutawaliwa na tamaa ya pesa, ndio maana walikuwa makini sana sana sana. Naendelea kukuonyesha namna gani hawa ndugu walikuwa na nafasi ya pesa ambazo hata na wao wangeamua kujitawalisha kwa mambo ya pesa wangefanya, lakini walikataa hiyo kwa sababu walijua walichoitiwa na Mungu. Haleluya. Matendo ya Mitume sura yake ya 8 kuanzia mstari wake wa 18 hadi ule wa 22. Ninasoma katika jina la Yesu. Ngoja nijaribu kusoma katika tafsiri jipya ambayo inasema, Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu mitume walipoweka mikono juu yao, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayeweka mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu. Petro akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja nao, kwa sababu ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha, wala huna sehemu wala fungu katika huduma hii, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo tubu kwa uovu huo wako, na umuombe Bwana, yamkini aweza kukusamehe mawazo ulio nayo moyoni mwako. Kwa maana ninaona kwamba wewe umejawa na uchungu na ni mfungwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, katika mji wa Samaria palikuwa na mtu mmoja alikuwa mchawi, anaitwa Simoni, mchawi. Ukisoma kuanzia sura ya mstari wa kwanza wa hii sura ya 8, sura ya 8 mstari wa kwanza kushuka, linasema kwamba wakati ambapo mtume Filipo alipoingia katika mji wa Samaria, alikuta mtu ambaye anavuma katika mji wa Samaria. Alikuwa ni huyu Simoni mchawi. Jamaa alikuwa anavuma, maana alikuwa amedanganya watu kwa muda wa siku nyingi kupitia uchawi wake, akisema ya kwamba yeye ni mtu mkubwa, ni uweza wa Mungu, mtumishi mkubwa wa Mungu, na watu wakamwamini. Maandiko yanasema wakubwa kwa wadogo, yani wenye vyeo na wasio na vyeo, wenye mamlaka na wasio na mamlaka, wote wakashawishika na yeye, wakakubali ya kwamba yeye ni uweza mkuu wa Mungu kabisa. Lakini wakati ambapo Filipo alikuja, linasema alihubiri Yesu Kristo katika mji wa Samaria, watu wakafunguka akili zao, wakaanza kuelewa kumbe Simoni mganga alikuwa anatudanganya. Na mimi ninajiuliza, kama leo tunaweza kusimama katika vijiji vyetu, katika tauni zetu, tuhubiri Yesu Kristo vizuri, watu walioshikwa na uchawi na uganga katika vijiji vyetu wataacha uchawi, wataacha uganga na watamwendea Yesu Kristo. Ni kwa sababu
watumishi wa tumbo hawahubiri tena Yesu Kristo. Leo Yesu hahubiriwi. Watu wanapenda vitu, wanahubiriwa vitu. Wanahubiriwa vitu kwa jina la Yesu, lakini hawahubiriwi nguvu za Yesu. Hawahubiriwi uweza wa Mungu katika Yesu Kristo. Hawahubiriwi wokovu wa Kristo, ukombozi wa Kristo, msamaha na ondoleo la dhambi kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo wamekaa pale, hawana nguvu zinazoweza kuwafungua, maana nguvu za Mungu ziko katika neno lake. Haleluya. Nguvu za Mungu ziko katika neno lake. Haziko katika maneno ya wanadamu. Haziko katika miujiza inayofanywa huku feki hiyo. Nguvu za Mungu za kweli ziko katika neno, maana neno linafungua watu. Andiko linasema, Yesu mwenyewe anafundisha, anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Filipo akahubiri Yesu Kristo katika mji wa Samaria. Mji ukapinduliwa, madaraka yakapinduliwa, uchawi ukaanguka wa Simoni, watu wakamwendea Yesu Kristo. Alafu miujiza ya Yesu Kristo ya kweli sasa, walipoamini Yesu, ikaanza kutendeka katika maisha yao. Wagonjwa wakaanza kupona, wenye mapepo yakawaondoka, na kwambia Yesu akatukuzwa. Haleluya. Watu wakamwamini Yesu, mpaka Filipo mwenyewe akageuka akamwamini Yesu Kristo. Nacheza na injili wewe, unapiga kelele hapo, can I prophesy? Can I do this? Can I go deeper? Acha upuuzi. What deeper can you do? Deeper gani utaenda wewe? Ni nini ajabu utafanya? Hubiri Yesu ndio kwenda deeper. Go deeper. Tell people about the cross of Jesus Christ. Msalaba wa Yesu. Deeper. Uone vile watu wataachilia mambo yao mabaya na wagwishie Kristo aliye hai. Mungu atusaidie sana. Simoni mganga akachau, akabatizwa. Akawa mwanafunzi wa Yesu kwa njia ya Yohana Mbatizaji. Lakini Biblia inasema wanafunzi waliokuwa wamebaki Yerusalemu wakapata habari ya kwamba Samaria nayo imempokea Yesu Kristo. Oh, haleluya. Wakaja Petro na Yohana kuja kuona ile kazi ambayo Filipo alifanya katika mji wa Samaria. Biblia inasema ya kwamba walipokuja wakakuta watu wengi wameokoka na wamebatizwa kwa maji mengi, batizo wa Yohana, lakini hawajajawa na Roho Mtakatifu. Wakawekea watu mikono, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, neno la Bwana linasema yule Simoni mganga aliyeokoka akaona, kumbe kuna nguvu nyingine za namna hii. Watu wakiwekewa mikono wanajawa na Roho Mtakatifu. Akasema, nipeni hizo nguvu, nitazinunua kwa pesa. Niambieni kima chochote cha pesa mnachotaka, nitawapeni, muniuzie hizo nguvu. Petro akamwambia, potelea mbali na wewe na pesa yako. Maana unafikiria ya kwamba uwezo wa Mungu unaweza ukanunuliwa kwa pesa. Wewe unaweza ukanunua uwezo wa Mungu kwa pesa? Pita kabisa, hauna fungu. Wewe hauna hofu ya Mungu. Wewe si nyenyekevu mbele za Mungu. Unayezani unaweza kununua nguvu za Mungu kwa pesa. Haleluya. Hii sio nafasi, na kuuliza unayenisikiliza. Is this not an opportunity to make themselves rich? Silikuwa ni nafasi ya kujitajirisha wao wenyewe, kwa sababu mtu mwenyewe anatoa pesa kwa hiari yake. Awapatie, wampe nguvu. Wangekubali wamwekee mikono, wamudanganye kama wangelikuwa na tamaa. Lakini kwa sababu hawakuwa na tamaa ya pesa, ili wabidi waongee kweli. Waliweza kusimama na kweli na kumwambia ya kwamba hata ukitoa pesa, hizi nguvu za Mungu haziwezi kuhama kwako kwa sababu ya pesa. Hizi hazinunuliwagwi. Hizi ni Mungu mwenyewe upeana kwa watu anaowaridhia, anaofurahiwa nao, anaopendezwa nao. Yeye mwenyewe kwa hiari yake anawapatia. Wangapi leo wanadanganya watu kwamba watawapatia vitu ambavyo vina nguvu za Mungu. Watu wameuziwa maji kwamba ina nguvu za Mungu ndani yazo.
Watu wameuziwa mafuta kwamba yana nguvu za Mungu. Mafuta yanaweza kuwa na nguvu za Mungu. Mafuta, nguvu za Mungu zishindwe kukaa ndani yangu mimi, Kibusile Mulenda wa Yesu, ziende kukaa ndani ya maji. Zishindwe kukaa ndani yangu, zikae ndani ya mafuta. Zishindwe kukaa ndani yangu, zikae ndani ya kitambaa. Wangapi wamedanganya watu hivi, na tena hawawapatii bure, wanawapatia kwa pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa. Kina Petro walipata nafasi hii wauziane nguvu za Mungu, lakini kwa sababu hawakutawaliwa na tamaa ya pesa, wanamwambia Simoni mchawi ukweli, wanamwambia ndugu, unajidanganya, potelea mbali, hauna fungulisha kosa hii neema wewe. Hii nguvu hatukuipata kwa pesa. Na Yesu anapowaambia mitume nendeni, anawaambia mmepata bure, toweni bure. Na ndio maana wakati wanaambiwa tupatieni kwa pesa, wanasema hii kwa pesa haiendaki. Kwa pesa haiambukizi mtu mwingine, kwa pesa haiambukii. Hii ni kwa unyofu. Mtu ajinyenyekeshe kwa Mungu, akubali Mungu mwenyewe amponde ponde, amfinyange, ndiye anaweza kupokea hizi nguvu. Wangapi leo tunadanganywa, tunaletewa maji yanaitwa yametoka Yordani, na watu ambao hawajui Yordani, hawajafika hata Yordani. Na hata wakienda Yordani, wokovu hauko Yordani. Wokovu unatoka kwa Mungu, na Mungu hayuko Yordani. Mungu yuko hapo ulipo wewe. Mungu yuko hapa nilipo mimi. Mungu yuko kila mahali. Kiti, Mungu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kukanyaga miguu yangu. Mungu hayuko katika maji ya Yordani. Watu leo wanaletewa udongo wa Israeli na kuuziwa kwa pesa, na watu wanakubali kwamba wamenunua nguvu za Mungu. Wanaenda nazo, wanaweka kwenye mashamba, wanaweka kwenye maboma, wanaweka kwenye maofisi. Uchawi na ushirikina mtupu, wakidanganywa kwa jina la Yesu. Nguvu za Yesu Kristo aliye hai hazipatikani kwa pesa, hazinunuliwi kwa pesa. Haleluya. Wengine wanauziwa dawa ya Yesu, imewekwa kwenye machupa. Vifagio vya upako, ice cream za upako. Watu wanauziwa. Watu wanauziwa ndala za upako, slippers za upako. Watu wanafanya yani ibada za ujinga, keki za upako, asali ya upako, na watu wanaenda wananunua, wanavota, wanatoa pesa, wanachukua. Sikiliza nikwambie, nguvu za Yesu Kristo, nguvu za Mungu haziwezi kununuliwa kwa fedha. Hayo ni mafundisho ya watu wapotovu waliovutwa na tamaa ya pesa, wameingia katika maangamivu, na wao wametawaliwa na fedha. Mungu wao ni tumbo, wanatawaliwa na matumbo yao. Mungu wao ni pesa, ndio wanaowadanganya hivyo. Ondokeni kati yao, mkajitenge nao katika jina la Yesu Kristo. Ini nakwambia kama mtu wa Mungu aliye hai, na kusaidia pate kuelewa. Mitume walikuwa na nafasi, lakini the problem was uwezo wa kustahimili tamaa ya pesa, ndio waliokuwa nao, na ndicho hakipo kwa wengi tulio nao katika kizazi hiki. Na kuombea kwa Mungu akupe nguvu na uwezo wa kutawala tamaa ya pesa katika maisha yako. Tuzungumze mambo machache tunapokwenda kumalizia somo letu hili. Ukikutana na part 1 tafuta enda mpaka part 2. Ukiangukia kwenye part 2 tafuta part 1, kwa sababu ni ndefu. Tunaligawanya kwenye mafungo mawili au matatu ikiwezekana, kwa sababu leo hailali zege. Tunasema zege haitolala. Leo tunaangusha zege mpaka pale tunamaliza somo, ndio sasa tutakatakata kwenye editing zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikutana na pati moja, jitahidi ingie kwa nyingine, kwa sababu uweze kuipata yote. Ikiwa imekamilika itakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini mitume hawakuruhusu tamaa ya pesa iwatawale? Kwa sababu wapenda fedha huipoteza ukweli, huupoteza ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi yoyote anayetawaliwa na tamaa ya pesa huwa anapoteza ukweli.
Badala ya kuhubiri kweli ataanza kuhubiri mambo mengine. Ndio haya nimekuambia, kama Petro na Yohana wangekubali ile ofa ambayo walikuwa wanapewa na Simoni mchawi, wangeikubali, wangemdanganya. Lakini kwa sababu wao walikuwa wametawaliwa na kweli badala ya kutawaliwa na pesa, maandiko yanasema waliburudisha Simoni mchawi kwa njia, wakamwambia, ndugu, bado unahitaji kutubu, kwa sababu inaonekana wazi ya kwamba moyo wako haujapondeka vizuri. Hapo unapodhania ya kwamba hiki kipawa cha Mungu kinaweza kununuliwa kwa pesa, haujapondeka vizuri, unahitaji utubu sawa sawa. Wakasimama katika kweli. Lakini watu ambao wanapenda pesa hawasimami katika kweli, ndio shida. Wanasimama katika pesa, wako tayari kupoteza ukweli ili waweze kupokea zile pesa. Sikiliza Mathayo sura yake ya 28 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Andiko yanasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mchini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nasi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hili likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao waliona jinsi ambavyo Yesu alifufuka usiku. Wale maskari walishuhudia matendo yote yaliyotendeka usiku ule. Wakati tetemeko la ardhi lilikuwa, jiwe likaviringishwa, likatupwa, Biblia inasema maskari walikuwa kama wamezimia, lakini waliona mambo yote na wakaona kabisa Yesu alivyofufuka. Lakini asubuhi yake wakaingia mchini, wakawaita wale wakuu wa makuhani waliokuwa wamewaweka walinde kaburi ili Yesu asije akaibiwa na wanafunzi wake, alafu baadaye wakaja kudanganya watu kwamba Yesu alifufuka. Wakawambia, jameni, kule mlikotuweka kulinda kaburi, tetemeko lilitokea usiku na yule mzee amefufuka vya ukweli, na malaika walikuja wakaviringisha lile jiwe, amefufuka tukiona machoni petu, huyu mtu amefufuka vya ukweli. Wakuu wa makuhani na wazee wa baraza waliposikia hayo, wakawambia wale watu, msiseme ukweli kwamba alifufuka kwa nguvu za Mungu. Hapana, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Tudanganye hili jambo, tudanganye. Wakakubaliana, tudanganye, tuseme tu ni wanafunzi walifanya nini, walimuiba usiku. Sitakuaje, tutawapeni pesa. Wakachukua pesa nyingi wakawapatia, wakasema, nyinyi nendeni tu, liwali akipata taarifa, hata wahukumu akijaribu kuwapatia adhabu, sisi tutawatetea kwa liwali. Jamaa wakachukua pesa, wakaanza kutangaza injili ya uongo katika Uyahudi, wakisema Yesu hakufufuka, wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Kumbe wameongwa pesa na wakuu wa makuhani. Asili ya watu wote walioongwa pesa wanaipindua injili ya Yesu Kristo. Leo kuna watu ambao kwa sababu ya tamaa ya pesa wanaipindua injili ya Yesu Kristo. Wanapinga Yesu si mwana wa Mungu, wanapinga Yesu si Mungu, wanaleta mafundisho ya Utatu Mtakatifu, wanaleta mafundisho mengi ya malaika katika maombi ya malaika, katika evocation za malaika katika ibada. Wameleta ibada ya sanamu, wameleta ibada za masaini za Freemason katika madhabahu, ibada za kuweka masimbol, maalama mengi, kwa sababu wamesponsiwa, yani wamepewa pesa nyingi. Ni watumishi wa Mungu, walianza vizuri, lakini kwa sababu ya kushindwa kudhibiti tamaa zao, walipopewa pesa, tunakupatia pesa, lakini kuanzia leo acha kukemea dhambi. Wewe ambia watu utabarikiwa, utainuliwa. Wameifunga kweli. Wanaanza Yesu si mwana wa Mungu.
Fanya Yesu kama ni Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati alikuwa hapa duniani, nani alikuwa amekaa mbinguni kule? Nani? Na ni watumishi wa Mungu ambao before walihubiri Yesu mwenyewe ni Mungu wa kweli. Before walisema Yesu ni Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. But now wamecompromise na ibilisi shetani kwa sababu wamepewa pesa, wamemwagiwa pesa na hawana uwezo wa kustahimili tamaa za pesa. Watafanyaje sasa? Wamemkana Kristo haraka upesi, aliyewanunua kwa gharama nyingi, kwa sababu ya kushindwa kustahimili pesa. Kwa hiyo madhara haya ya kupenda pesa, sababu kubwa ya mitume kutoruhusu tamaa ya pesa kuwatawala ni kwa sababu walijua asili ya kupenda fedha ni kukana kweli. Utapoteza ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaipinga kweli, utaificha ukweli. Utaijua kweli, unaiacha hapa, unahubiri kitu kingine hapa ambacho si kweli. Mungu atusaidie sana. Jambo la pili, wapenda fedha huchukia kweli. Walijua ukianza kupenda pesa utachukia ukweli. Haleluya, utachukia kweli. Na ndio maana tunaposoma hapa, tulisoma katika kitabu cha Luka hapa, tulisoma Luka. Nisikilize vizuri. Kuna Luka moja hapa nataka nikusomee, itakusaidia vizuri. Haleluya. Luka umeenda wapi? Au acha tusome kwanza Mathayo. Tusome Mathayo. Sasa nikusomee Mathayo hapa. Sura yake ya 20, sura yake ya 6, sorry. Mathayo sura yake ya 6. Mstari wake wa 24. Inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo neno linavyosema. Sasa turudi katika andiko letu, mahali ambapo tuko. Tumesema hivi ya kwamba jambo la pili, mitume walikataa kutawaliwa na pesa kwa sababu walijua asili ya wapenda pesa huchukia kweli. Ukishapenda pesa na ulikuwa unahubiri kweli, utaiacha kweli, utaanza kutumikia pesa. Mabwana wawili hauwezi kabisa kuwatumikia. Na maandiko yanatuonyesha hapa katika kitabu cha Luka. Inasema, hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele za wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaopenda pesa huchukia kweli, na wanatukuka kwa wanadamu wamekuwa chukizo kwa Mungu. Na ndio maana leo nikakwambia hivi, tuna watu wengi ambao wamecompromise, wameikubali kabisa, wamekubaliana na shetani. Nitakupa hiki lakini na wewe usifanye hiki. Nitakupatia pesa, chukua hii alama hii uiweke kwenye madhabahu. Chukua hii bendera ya Israel ambayo ina nyota ya Freemason uweke kwenye madhabahu. Kwa sababu ya kuinitiate watu wa Mungu katika ulimwengu wa giza indirectly, bila wao kujua, wamekuwa initiated na wamepambwa haya mambo mengi. Leo ukikuingia kwenye madhabahu mengi, unakuta wameweka bendera tofauti tofauti, na watu wengi hawajui maana ya bendera hizo, ila wachungaji wengi wanaweka hizo bendera kwamba ni alama ya uchawi wanaotumia. Magic ni aina ya magic wanazozitumia katika yale madhabahu. Ni alama katika ulimwengu wa kiroho, ina represent ile code ambao wao wako kwayo. Wako kwenye chama fulani cha Freemason au Illuminati au Voodoo au Judaism au Ekanka
au Maikari, wako kwenye vyama tofauti, au Rosecroix, na kila chama kina nembo yake, na hiyo nembo ina logo, na hizo logo ndizo zinazowekwa kwenye madhabahu kupitia hizo bendera, kupitia mapambo fulani fulani yako pale, mapiramidi mengine, yani vitu vingi tu. Na hii yote ni kwa sababu wameichukia kweli na kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikusomee katika kitabu cha Timotheo. Usome kidogo, ngoja niangalie katika tafsiri jipya itaniambia nini. Tatuambia nini hapa? Timotheo wa pili sura ya 3. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu. Na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu, atakaye wahukumu wote watu walio hai na waliokufa, wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba hubiri neno, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri. Maana wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe, watajikusanyia idadi kubwa ya walimu, wapate kuwaambia yale ambayo masikio yao yanatamani kuyasikia. Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa habari yako wewe, uvumilie mateso, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza wajibu wote wa huduma yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema itafika wakati watakataa mafundisho yenye uzima, na watajifanyia idadi kubwa ya wahubiri watakaowahubiria mambo ambayo wao wanataka kusikia. Na leo tuna watu ambao wanatengeneza idadi ya wahubiri watakaohubiri injili ambayo wao wanapenda, na wanaisponsor hiyo injili, na wanaoingia katika huo mtego ni wale watu ambao wana tamaa ya nini? Ya fedha. Wanapewa pesa nyingi za kutosha ili wakubali kuhubiri injili mbaya, maana hawa watu wanachomwa mioyo yao wanaposikia injili ya kweli inahubiriwa. Kwa hiyo kwa sababu hawataki Yesu ahubiriwe kwa usahihi, wamefanya watu wote waanze kuhubiri mabaya. Kwa hiyo wanaenda wanakuambia, tutakujengea kanisa, tutakupatia na gari la kutembelea, tutakuwekea hela kwenye akaunti, tutakupatia na hiki, lakini wewe usiwahubiri Yesu wa msalaba. Wahubiri Yesu wa Dubai, wahubiri Yesu wa Thailand, wahubiri Yesu wa China, Yesu wa makontena, wahubiri Yesu wa biashara, wahubiri Yesu wa prosperity, wa mafanikio. Lakini usiwahubiri Yesu atakaye hukumu watu siku ya mwisho. Na hii ndio inayofanyika. Lakini wanaoanguka kwenye huu mtego ni wale watu waliotawaliwa na tamaa ya fedha. Ndio wanaoanguka kwenye huu mtego. Na Mungu akusaidie mpendwa, uelewe haya mambo, yatakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine, hatua ya 3. Kwa nini mitume walikataa kutawaliwa na tamaa ya pesa? Wanajua wapenda pesa utoa uhai wa wale walio nazo. Mtu akipenda pesa anatoa uhai wa yule mtu aliye na nini? Na pesa. Hii ndio kweli, mtu wa Mungu, ninakwambia. Watu walio na tamaa ya pesa wameua watu walio na pesa.
ili wao wabaki na hizo pesa.